Leo katika afya. Mimi naitwa Mariam Rajabu Nyamwaila, ni mtaalamu wa lishe kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Leo nitazungumzia kifaa cha kupima mafuta kinachoitwa body composition analyzer. Kifaa hiki kinapima wingi wa mafuta katika sehemu mbalimbali za mwili kama vile maeneo ya tumboni, chini ya ngozi, lakini pia katika viungo vya ndani ya mwili. Kifaa hiki kinapatikana katika kliniki zetu hapa za lishe ambazo tunazifanya siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 9:30 mchana. Ukifika katika kliniki zetu za lishe, jinsi ya kuweza kuanza kupimwa na kifaa hiki, utakata consultation kwa ajili ya huduma ya kilishe. Kifaa hiki cha body composition analyzer kinakuwa kinapima wingi wa mafuta katika sehemu mbalimbali za mwili kwa kutumia joto la mwili. Kwa hiyo kabla ya kukaa katika kifaa hiki, inabidi tuweze kumpima mteja uzito, tutampima urefu, lakini pia tutaweza kumpima mzunguko wa kiuno na pia tutapima hipsi. Baada ya hapo, mteja atakaa katika mashine hii na kuweza kuanza kupimwa wingi wake wa mafuta katika mwili wake. Na baada ya kuwa tumepata vipimo, tutaweza kujua exactly amount ya calories ambazo mteja wetu anakuwa anahitaji kwa siku, na hii itatupatia picha kamili ya kuweza kumpangia mteja utaratibu kamili wa jinsi ya kuweza kula. Baada ya hapo, mteja atapangiwa utaratibu wa ulaji, na akishapangiwa utaratibu wa ulaji ataweza kuufuata kwa muda wa wiki mbili hadi mwezi mzima kutokana na hali yake yeye mwenyewe. Na atakuja tena kwa ajili ya follow-up, tutarudia utaratibu wote kama mwanzoni wa kuweza kumpima vipimo vyote vya urefu, uzito, mzunguko wa kiuno, tutampima hipsi, lakini mwisho wa siku bado tutamweka kwenye kifaa kwa ajili ya kuweza kuchukua joto lake la mwili, tuweze kumpima tujue amepunguza uzito kiasi kadhaa au mafuta yamepungua kiasi kadhaa, na baada ya hapo tutarekebisha utaratibu wetu wa ulaji kulingana na mahitaji ya mhusika. Kifaa hiki pia kinapima asilimia ya mafuta katika uzito wa mteja. Lakini pia inapima vitu kama total body water ambacho ni kiasi cha maji katika mwili, lakini pia kifaa hiki kinakuwa kinapima uzito wa misuli. Kwa hiyo wakati mteja anapokuwa anapungua, ni rahisi kuweza kuona kama mteja ameongeza misuli au amepungua misuli. Kifaa hiki cha body composition analyzer ni kinafaa kupimwa kwa watu wote isipokuwa mtu ambaye amewekewa chuma mwilini au mama mjamzito. Lakini watu wengine wa hali zote wanakuwa wanaruhusiwa kutumia kifaa hiki. Kubwa zaidi, kifaa hiki kinatumika katika kutathmini hali ya kilishe.